ipi kipiki kwa njia ya usalama wasianguke naye na kupata ajali mbaya, majeraha mbaya mbaya. Sawa sawa. Sasa si tumesema tutajenga viwanda, tunataka kutoa Kenya kwa mahali ya kwa kutegemea tu kilimo, tuende kwa upande ya viwanda. Mnasikia bwana gavana mtarajiwa anasema ati wanataka one county one product. Tutaongea one county, tutaenda kwa one sub county, vile vile tutaenda kwa one sub county one product. Tutaendana vizuri kufanya kitu inaitwa value addition, kujenga viwanda kena utapata ajira. No. Alafu kwa upande mwingine huko tumesema kwa upande ya kilimo tutasaidia wakulima, wakulima wetu kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Tumeelewana vizuri hapo? Wale wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, yale reforms ambayo Bwana Munya ameanza itaendelea, na Bwana Munya ndio huyo itaendelea na kazi yake. Sawa sawa. Sasa kwa upande wa ugonjwa tunaleta mpango mpya ya matibabu, naitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila utahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ndani yake kutakuwa kuna vifaa vya kutibu watu, kutakuwa kuna dawa, daktari na nurses. Pili, kila Mkenya, watoto, vijana, kina mama mpaka wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu, health insurance, ili kama au wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tano, kuna wale jamii maskini sangine iko bala njaa ambayo imekumba watu wengine, hakuna hata mtu mmoja ambaye ana mapato katika jamii haya, wanahangaika, watoto wanalala na njaa. Hatutaki mtoto yoyote katika taifa letu alale na njaa. Tuelewana? Tunaleta mpango kama ile iko kule Egypt, kule Namibia, inaitwa Social Protection Program. Mnaona vizuri? Sawa sawa. Nimeona, nitachukua. Subiri tu. Wacha lete. Good.